Watu wengi tumekuwa tukisikia watu wakisimulia juu ya kuwa kulikuwa na wafalme ambao walikuwa wakizikwa na watu waliokuwa hai kama sehemu ya mila na tamaduni. Jamii ambayo ilifanya sana tamaduni hizi ni Wakushi, ambao walikuwa Waafrika weusi waliopata kuishi katika falme ya Kinubia kuanzia miaka ya 1700 hadi 350 kabla ya Kristo. Wafalme wa Kushi walipokufa walikuwa wakizikwa takriban na wafuasi 300 waliokuwa hai kama ishara ya kutoa sadaka kwa miungu yao. Dhana ya kuzika watu hao iliashiria kuwa binadamu anapokufa huwa kuna maisha mapya, yaani maisha baada ya kifo. Hivyo kwa kuwa aliyefariki alikuwa ni mfalme, basi alipaswa kuzikwa na wafanyakazi wasiopungua 300 ili kumtumikia akiwa huko kaburini, ambapo huko ndiko kuna maisha mapya. Mfano wa mfalme wa Kushi aliyezikwa na wafuasi zaidi ya 300 alikuwa mfalme Kashta, aliyetawala kuanzia mwaka 760 hadi 747 kabla ya Kristo. Sambamba na hilo, makaburi yalikuwa na sehemu ya uwazi ili kupata mwanga wa jua, kwani ikumbukwe kuwa Wamisri na Wanubia waliamini kuna maisha baada ya kifo. Na kwa mujibu wa wanahistoria na wanaakiolojia, wanasema kuwa Wamisri walikuwa na miungu yao mingi sana, kwani kila sehemu ya maisha yao yalikuwa na mungu wake. Moja ya miungu wao alikuwa jua, na asilimia kubwa ya wafalme waliokuwa wanazikwa walizikwa kwenye sehemu zenye uwazi kama sehemu ya mahusiano ya karibu kati ya watu waliokufa na miungu yao. Na unaambiwa kuwa kwa wakati ule kuzikwa ukiwa hai pamoja na mfalme ilikuwa sifa kubwa sana katika jamii na kwa familia pia. Yaani kuzikwa ukiwa hai ilikuwa ni moja ya ushujaa na baraka kubwa sana kwa wanajamii. Hivyo ikitokea mfalme amefariki, watu waligombania kuzikwa naye huku wakiwa hai. Basi kwa historia na makala mbalimbali za kuvutia, usisahau kusubscribe na kutana on notification ili wa kwanza kuzipata. Asante.